Chrissy, be ye. Put it. I do, Miss. You tell me, do I? Amina. This thing is called KDF. Why did they? I thought KDF is Kenyan Defense Force. Wait. Jami Special. Mandazi KDF. Why is it called KDF is Kenyan Defense Force. It is being made by the army. So why do they call it KDF? I'm eating KDF. You don't know why it is called KDF. By the way, this one here is corn, cooked corn. Cooked corn. Steamed corn. Do the matter. What are you going to do? Yes, sir. I'm on a baby school. Name Philip and you are mining the long work. Kuja tukule. Kelwa kile la. Ewa chenede ni biachiem. Kuja tukule. Kelwa shika. Filipia. Ame
me di chai. Come ne li di tele ni li iye. Aya. Ndi watu ngena iye. Moto. Moto. Sio moto. Sio moto. Yari. Moto. Moto. Sasa yake ndio. Kunywa hapo. Kibala I'm going to go to the house. Yule. Atika. Ambia hapo tunacho. Hiyo si hapo. Yako. Ambia kupe. Sema mleta. Yeye hapo. Baki na. Leta, leta yako. Sawa. Endelea na kazi yako. Sawa. Madu. Ndio sote kichana. Ajuu kunywa chai. Ala eh. Anapiga post. Ah zidi ndio mzee mzuri. Jiongezee nyingine. Tumetoa chai. Unaona anaweka kitu chai. Atazoea mbaya. Anataka ipige aka jaza hii jaki na sasa kuna. Ah. Si ndio atazoea mbaya. Badala kunywa kidogo, si ndio anko? Badala kunywa kidogo. I'm going to go to the house. Wanasema namna gani? Uwache nedi. Hawa lwa kima. Uwache nedi. Digi ndo kikima atichai para.